Napiga simu kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Kuna taarifa ambazo tumezipata kuhusiana na diwani, mheshimiwa diwani Baba Levo kuhukumiwa miezi 5 jela. Kwanza tunaomba uthibitisho wako kama diwani mwenza wa chama cha ICT wa Zalendo. Kwa majina naitwa Hussein Kaliango, ni diwani wa kata ya Kigoma na mwenyekiti wa huduma za jamii. Ni kweli Baba Levo alikuwa na kesi ambayo ilianza kusikilizwa pande zote mbili, na leo ndio ilikuwa hukumu imepangwa, na kweli amepatikana na hatia na amehukumiwa kwenda miezi 5 jela. Labda pengine uongozi wa chama cha ICT wa Zalendo mna mpango wowote pengine wa kukata rufaa? Uongozi wa chama cha ICT wa Zalendo una mpango na umemwagiza mwanasheria wa chama, na kesho ataingiza rufaa ukiongozwa na baraza la madiwani James Taikirea kuhakikisha kwamba tunaingiza rufaa kesho. Okay. Na wewe kama mwenyekiti wa kamati ya huduma za jamii na diwani ya kata ya Kigoma, naamini kutokana na nafasi yako umekuwa unaona maendeleo mengi na utendaji wa mambo mengi ya jamii, hususan pia kwa viongozi mbalimbali akiwemo Baba Levo. Utendaji kazi yake unauonaje? Baba Levo ni tofauti ya madiwani wengine kwa sababu Baba Levo ni kijana damu inachemka, lakini ni mpambanaji na amekuwa anatetea bodaboda, bajaji, lakini na wajasiriamali. Ndio diwani pekee ambaye hapendi kuona makundi hayo yanaonewa, na amekuwa akisimama mstari wa mbele kuhakikisha anawatetea. Na ilikuwepo wauza samaki, wauza mchicha, wauza vitu mbalimbali ambao ni wamachinga, aliwajengea soko la kisasa kwa sababu aliona wanakamatwa na kunyang'anywa na migambo. Lakini sasa amekwenda kusaidia bajaji na bodaboda, sasa ndio unajikuta polisi wamekuwa wanahakikisha wanataka kupambana naye. Na ukiachana na hiyo, unadhani hukumu ya leo pengine inaweza ikawaathiri wananchi ambao wanahudumiwa na mheshimiwa Baba Levo? Hukumu ya leo haiwezi kumuathiri chochote kwa sababu baraza la madiwani la Manispaa ya Kigoma Ujiji linaongozwa na chama cha ACT Wazalendo. Tunatosha kusaidia maeneo yote na kuweza kufanya wakati sababu kwa kiwa ndani tuendelea na rufaa yake akakuta mambo yanaenda vizuri, na mfunzo tu kwa Baba Levo ili uwe mwanasiasa, na mwanasiasa ni mambo matatu: kupata kesi, kutekwa, kupigwa, kufungwa. Haya ni mwanasiasa yote lazima ajiandae kupambana naye. Tumejaribu kumtafuta mheshimiwa Zito Zuberi Kabwe ambaye ndiye mwenyekiti wa chama cha ICT wa Zalendo Taifa, lakini simu zake zote hazipatikani. Pengine na mmesema mmekusha chukua hatua. Je, mmefanikiwa kukaa kikao na mheshimiwa Zito Kabwe kufanya mchakato wa namna moja ama nyingine kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kukata rufaa, au mmeshirikiana tu na viongozi wengine wa mkoa? Mheshimiwa Zito ni kiongozi wa chama, sio mwenyekiti, ni kiongozi wa chama, lakini yeye alikuwa Zanzibar katika kongamano la maridhiano, na muda wote yuko Zanzibar kwenye kongamano la maridhiano, lakini huku kuna viongozi ambao wa mkoa na jimbo ndio wanaendelea na hili jambo, na wote wamefika mahakamani kuona mwenendo wa kesi mpaka leo na somo hukumu alikuwepo, na tukutana baada ya kutoka kwenye hukumu tukakaa kikao tukasema sasa mwanasheria aendelee na rufaa. Kwa hiyo viongozi wa chama sio Wazalendo mkoa na jimbo ndio wanashughulikia hili swala kuhakikisha Mzalendo na mpambanaji Baba Levo anarudi. Ukiona mtu anachukua hatua ya kukata rufaa, maana yake anakuwa hajaridhishwa na mwenendo mzima wa kesi. Vipi kwa upande wenu? Ni kweli kwa sababu yapo mambo ambayo tujiridhisha nayo, na lazima tuheshimu mahakama kwa mahakama ndio chombo cha kutoa haki. Kwa mwenendo wa kesi tumeona mashahidi walikuwa wanajichanganya, mashahidi wa mtuhumiwa walikuwa wanasema kwamba huyu anasema alimuona Baba Levo lakini hakumshika askari, huyu anasema alimshika askari alimpiga. Kwa hiyo mkanganyiko wa wale mashahidi wa askari tunaona kabisa rufaa tukikata tutashindana, na bahati nzuri mheshimiwa hakimu amesema rufaa iko wazi. Tuna uhakika tutashinda kwa sababu tunakwenda mahakama. Tumetoka mahakama ya mwanzo ya Mwandiga, na unajua mahakama zetu za mwanzo zinazoendeshwa na tofauti na mahakama za wilaya na mkoa. Okay, nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Kwa niaba ya Global TV nasema asante na karibu tena. Na asante sana. Tunamwambia Baba Levo na wapiga kura wake na wananchi wake wakati wa Mwanga Kaskazini wasio na simanzi, tuko nyuma, tutafanya kazi yake kama vile alivyokuwepo. Tunadhani amekwenda kujifunza katika gereza ili aje atuambie kule kuna haki au kuna watu ambao wapewa kesi wakiweza kusingiziwa, aje awaambie wananchi wake. Na lakini si umesema kwamba mna uhakika mtashinda. Vipi tena imani imepungua? Maana umesema una uhakika mtashinda vifaa. Tuna imani atashinda. Tuna imani rufaa atashinda, lakini wakati tunakata rufaa lazima inaweza kachukua wiki moja, wiki mbili kwa sababu ya kesi inavyopangwa. Hizo siku zitakuwa ni mafunzo kwake, lakini tuna imani kesi hii tunashinda mapema kabisa. Asante sana, asante. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.